Hello guys, karibuni tena katika muendelezo wa video zetu. Leo tunaenda kuangalia video ambayo inaenda kutuonyesha jinsi ambavyo unaweza kuiseti kompyuta yako ikazima kwa muda unaotaka wewe. Yaani unaweza kuiseti kompyuta ikazima hata kama haupo, ikazima yenyewe kwa muda ambao utakuwa umeweka au umeuseti mwenyewe. Kwanza kabisa utaenda kwenye keyboard ya kompyuta yako, utabonyeza ile button ya logo ya window, then utashikilia, then utabonyeza R. Kwa kufanya hivyo utaona CMD, then utabonyeza OK, itafunguka. So baada ya CMD kufunguka, unachotakiwa kufanya mbele yake tu bila kuacha nafasi, utaandika shutdown, shutdown kwa herufi ndogo. Baada ya hapo utaacha nafasi, utabonyeza dash alafu s, alafu utaacha tena nafasi, utabonyeza dash alafu t, then utaacha nafasi, utaandika sekunde unazotaka kompyuta yako ikae hadi kuzima. So hizi sekunde, kwa mfano kama ni dakika moja, ina maana utaandika sekunde 60. Kwa hiyo utazidisha hivyo hivyo kwa muda gani ambao unataka kompyuta yako izime. So baada ya kuandika hizo sekunde, hatua inayofuata unabonyeza enter. Yeah, so baada ya kubonyeza enter, kompyuta yako itaendelea na kazi kama kawaida, lakini baada ya hizo sekunde ambazo umeziweka kuisha, basi kompyuta yako inaweza itakwambia kwamba itazima. So hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza kuiseti kompyuta yako ikaweza kuzima yenyewe bila hata wewe kuwepo. Yeah, asante sana kwa ambao tulikuwa pamoja, na mimi nitakuwa umejifunza kitu katika video yetu hii. Usiache kusubscribe, kushare na kulike. Asanteni sana.